أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، leo rjarone li suku ini robolo suku ya Ashura rewone basuku ya Ashura yo suku ya kamba suku ya mfukisho mwezi subhanahu wa ta'ala au kwa mitume ya hemengi ne suku kwa mwezi subhanahu wa ta'ala tukuza mitume ya hemengi na arwe suku ya Ashura mwezi subhanahu wa ta'ala au mbuzu mbezengi Bana wote rone sina sifadhila za mtu kwamba ashire kwamba afungui suku ya Ashura ini ni ile ile aro mwezi wa Muharram. Rone na daraja zindio tena harwe suku ini. Harwe suku ya Ashura ini suku mengol wa suku mwezi subhanahu wa ta'ala azitukuza harwe ni mengol bani kwa ni suku basu mwezi kwa tukuza. Morwa mwezi ngwe tukuza. بس من قول وسوق لما مزيم سبحانه وتعالى يتوكل على سوق يا عرفة نسوق يا عاشوراء نسوق يا جمعة نسوق يا زيد زومبيلي ثم من قول وسوق مزيم سبحانه وتعالى يتوكل على بوك إسكا وانا كم مزيم قاس توكل على سوق دوا بس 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 سوق يمبوه كوا هم مزيم هو كواسي سوق يمبوه بس هو ندم درهين سين بالي بس سوق يمبوه بيا مزيم هو كواسي سوق يمبوه بس هرب سوق يا عاشوراء إني سوق يا عاشوراء إني هواني سا Baadhi za mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitu harba taabu na mashaka akawa bauzo ndisuku suku ya Ashura ini ilo baya harba mwezi wa Muharram ndisuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkubali ya mtume Adam alayhi salam toba baada ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala kambali za Adam bausile umwili huni wao na mtume shewaho ule shetani ibilisi aja wa zainita wali umwili بعد أن مسيح سبحانه وتعالى أجاب توان بيفوني بعد أن مسيح سبحانه وتعالى أجاب تو آدم بيفون أجاب مسيح بس آدم مارونغوز يهودا توبا آدم أرومي مارونغوز يه مسيح سبحانه وتعالى أجاب كوبالي توبا أجاب كوبالي توبا إسكالي كسوكو يا عاشورا هني سوكو يا كم مسيح ومحرم هرب سوكو يا عاشورا إنتينا إندي سوكو مسيح سبحانه وتعالى أزية لجازي لم ترمنوه Ule mbaljazilini, likali pingi, wantu, ule mbaliwaka mwamini mtume Nuhu. Na wantu waka mwamini mtume Nuhu. Wathona sana wa sani sama waka wantu wa nane, wasani wa sani sama waka wantu arubaini, wasani wa sani sama waka wantu thamanini. Wantu wa nane, awantu mengomini, awantu. Mengo minane ule kama mwamini Adam na wao Adam alayhi salam abakisha mekhamu wao fanya dawa zaidi ya maha 1000 ya kungwa maha mengo mitano maha 50 ya dawa alwana tamu wana tamu akawa zero wana tamu ile bakaa kufikia kana Allah wala kana Rasulullah alwa wala kakum kia mtume Nuhu alayhi salam zo pia wese mtume Nuhu kwa idia dawa mtume Nuhu ifanye dawa ile mbaya hiyo dawa nyingi mtume Nuhu ifanye Mana wako idhia harba izilindu airima lagunhao au idhia siri au idhia dhahara aigula mtu wakumira mzima mzima be inatija baruhana harba wantu wa ugula mtu mzima himo rendia mtu mdu hazibas jahafi akupinga umwana wahe aja aja na umbele za mtu mewe Nuhu alayhi salamu wa mambio mwana imba suhusu ya umwana angu simdunge Nuhu numana unwe mjifumo ili atija baruhana kati mtu menuwa kwa matuangali ya baa Vanza wanataubwa na tena ni wasabiri wasaribio ba wasinamini tumenua ombo hizo mwezi wangu wangamizi wantu wanu usilishete na mzima maana ile cha mzima wasija wazima kafiri wao makafiri na makafiri ndio wajao mwezi subhanahu wa ta'ala mwambie mtume nomba enda fanye jahazi na jahazi ndio bana kul fanya dal fanya dim paharun msirunho arafanya jahazi msirunho mpaharoni kada fa'al jazilu na fa'al jazila ila walima makafiru walaw kunna wa yaqulu wa huwa wa huwa wa huwa wa huwa ma qali he ulukulum jifum wa qulu jahazi aina sinfanya msiruni matahani ho mbaharoni na jazil lazim ulfanyo vano kwa karimu walo majinu zuna asna fi jazili matahani mbaharoni ni mtumenu walio kumtasia mtumenu na mtumenu ya
mpumenu ile amri la folayo baso kadum mpumenu alayhi salam atimiza jazila hello mwezi subhanahu wa taala jabeni ha majia ro tufan tufan ye basha kula wa hawali yala wana monti wan zero ya kula wa hawali na wan zero mashala wa harba shibana shanti majia shanga mizanto basi jazilini mwezingu alfukisha mpumenu abashel jazina wantu wa mamini Mwezingu alifukisha tena isika ika suku ya Ashura, suku ya kumia mwezi wa Muharram. Haya harba suku ya Ashura tena. Na Mwezingu subhanahu wa ta'ala amafu mtume Ayuba. Na wadi akamba mtume Ayuba unu mtume Mwezingu akamba uwani wani waka mziro na wai. Mtume Ayuba unu akana mali nyengi, akana wana, akana mtumishi. Aishine zimali jina natuwa shewa na wana hewata Mwezingu subhanahu wa ta'ala jamfanyi mtihani mziro amfileshi ya uwani. Wadewa ishina wa ziru wafu hata mwisoni amwambia mwezi mwezi ngu naamfu basi mwezi ngu amwafu mtumi Ayuba unu hasuika suku suku ya Ashura ni suku ya kumia mwezi wa Muharram harwe suku ya Ashura ni suku ile ntebe ile ya mtowa ntebe ile ya kaya mruliha mtumi Yunus alayhi salam suku ya Ashura ni suku ntebe ile ya mraviha Jumia Yunus alayhi salam afanya suku 40 mwemoni vainze bayo babu. Mwezi wa saba la ujeli kaka mwemoni bwa roko msabihi mwezi ngo hawe ngo kumdhukuru mwezi ngo hawe ngi basa somba kisha kaburu na arba inze bayo ngi dika asomba kisha mwemoni vainze bayo babu. Ndete akamwe del kaburi lahe ndipo bali mwemoni bwa roko bazo mvukisha mwana adam dunia bandi kama mtu mdhukuru mwezi ngo hawe ngi. Wekana baya Weka na tambu na mashaka mfanya titiatu mdhukuru mwezi ngo hawe ingi. Kwa lati mpaka ukena na bara buzi haa. Beisha una nguvu mfanya titiatu mdhukuru mwezi ngo hawe ingi. Mwezi wevukisha mtu. Alu haruwa tambu na mashaka makhaswa tamchukumba wae mfumbua hawe ingi mdhukuru hawe ingi. Mananti. Tumesamba. Man akara dhikra Allahi ahabahu Allah. Mchukumba di amdhukuru mwezi ngo. Amfumbua mwezi ngo hawe ingi. Mwezi ngo hawe mvenza. Mbani mpaka mbokisi ni mkiri ni mkumbwe mwezi kwa mdhukuru. Mkiri ni tokiri, mwezi balo ni romenze, wahimu lala, wahimu. Kwa tipo tushina mdhukuru mwezi. Mtume akamba kakulisha wakatutuko wansi akako mkumbwa mwezi kwa mdhukuru mwezi. Na mwezi ngu, Allah subhanahu wa ta'ala wahimu mdhukuru mwezi ngu. Mwezi ngu ikaba funhao. Ikaba funhao wawo, yali mazitu wali majini, yali masahiri, wali madhalimu, wali mahusuta kawana ungaba, washiri wa ufanyi ntongo. Na baso na damu, mtuwa tafu kia makhaswa tadaharwa ya zimaza tuzilvani, na feji tadae mudhukuru mwezingu. Usera mwenze, la ilaha illallah, la ilaha illallah, au astaghfirullah, la azimatu bi au, salatu ala nabi, au subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa mfumbu wa mwezingu. Baro mbutu tuwa mfumbu wali kusikiba, usilisha wakati. Na kwa utuwa mfumbu basi, mshume Yunus alayhi salam, intiba imruli ha, Shenze baya mulishwa sana makusina rosa kama mzonye mungwa aushi bashito kwa shonti mzonye se mtume ayu mtume yunuso abakisha arba mimba yuavu harba mimba umoni wa inti ba yupandala suku arba inti umengo minne mwezi nga mfukisha mtume yunuso arba inti mungu inti ba ili bani haibwe kamba aka mtume ingi wa mdhukuru mwezi nga mkua ni wa mkumbwa mwezi nga hawa ingi mwezi nga mfukisha ita ikasena suku ikasuku ya Ashura ya arobezu wa Muharram Harwe suku ya Ashura insene, ndi suku mwezingu subhanahu wa ta'ala. Ndi suku mwezingu subhanahu wa ta'ala, aja awumba. Awumba impevo, awumba na umuru wa jahannama ika suku ya Ashura. Ndi suku ya kumi ya mwezi wa Ashura. Harwe suku ya Ashura, ndi suku mwezingu subhanahu wa ta'ala. Amumba Jibrilu alayhi salam, amumba na Mikailu, amumba na Israfil, amumba na Onu. Arongolo wa Israel ni malaika ni mwezi subhanahu wa ta'ala azizi mbazo de zani za humrumishia harba yani harba ikauli ni bani yani ni malaika kubwa mazif mwezi malaika Mikailo Jibrilu alayhi salam au bwana wa suku ya Ashura hazi ntini azidi akoshukia ibe ha yaje bele mitume haro ana ibele ja ai bele ha wahi wa mwezi harba mitume Uno Mikailo alayhi salam ambasana harwe suku ya Ashura ya kwele mtuko mbali awaki ndo mariziki onti pia wanadamu wa yoro wa yalo harba shibani cha tishinvan kula maji au shaula au shilao mtu wa kindo asho ni Mikail ay Israfilun haziahe wae avola shutumori trampe au soflelo harwe hanya ya enti karbone hanya ba asili nani asili na mwezi subhanahu wa taala amamu shaifu dunia ikome
nana mvudzilio mi miraru mvudzilio wahu mvudzilio wahanda na abili na wararu mvudzilio mba wanata mwasiva mvudzilio mba wanata mu wasijabansiva bara mvudzilio mba de wanata de umite ikiyama wawu ikiyama yimi zopio de malaika de rulo israfil ama izrailunu de malaika de rulo malakul mauti de arigo izrohu saka kula shumbe timona da mutu izrailu de arigo izrohu za wana damu arigo izrohu za majin arigo izrohu za malaika arigo izrohu de sine marigo kula shundu shilo na roho ima izrailu de arigo izrohu so bi anana ja wanto bani kula malaika bani na ina na ja wanto wa hazi bas harwa suku ya shuru ni mzimu subhanahu wa ta'ala yaumba ya arshi au mana ya kursi raleza walba faruku ilo baina ya arshi na ya kursi ni faruku mbali tafauti mbali tafauti ya hana ni mbuka mzimu subhanahu wa ta'ala rabbi ya arba ya kuruwa nba wasi'a kursi yuhu samawati wal ardi wasi'isha bimana ifininki ya izingi za pia ya kursi yinu ini shirilu bashi izingi za pia idhuli menguni zimbingu zo saba na ardi zo saba Oga kasunta zoi ishirisho basho shirijeje i arondo indirisho bane zimbingu zo saba zimbingu zo saba nezvani zan zo saba zo zimbingi dzwa wasi akuru si wasi isha isbiningi ya mpia nako ya ikursini yunu mwana nukutwa mtiti mzima arengwa harwa yashu ya mwezingu ikursi nun mana nukta mzima mtiti arengwa harwa yarshi harwa yarshi ni yajazingiza pia zimbingu na shibane shanzi kartu wa kisawal ba kwa furuka malaika mingul bas malaika za Allah subhanahu wa ta'ala bas malaika ya mwambia mwezi subhanahu wa ta'ala mba ansumia unbe nguvu za malaika alfu mia unbe na mabawa maviho alfu mia Unbele kakula bawazima wabo kula vihozima wabo unbe nguvu za malaika alfu mia. Bala wabo unbe na mahaya alfu mia. Mzinga wabia za malaika basi zinguvu za malaika alfu mia. Zona mabawa kakula bawazima lino na mena nguvu za malaika alfu mia. Ne maha alfu mia yo itahawu. Chofa ino kontina yo na umezingwa sijua. Zingwa shuma na umezingwa yika wazina umezingwa yao. Malekele mwambia mwezi mbani saha ntufu nchani nisingize arshi yaho nchani nisingize nitufu arbe arshi yaho yyo limana na hambia umbe unbe nguvu za maleka alfu mia unbe na mabawa alfu mia na kakula bawa unbe nguvu za maleka alfu mia unbe na maha alfu mia katu mwezi mbani subhana wa talakati malekele mwambia mwezi mbani saha umbe izi nguvu zo nishini nishini zungu nisingize arshi yaho Mzingo ambaye malekele mbakuno ushindo uzingizi ya arshi yangu. Malekele mbambe mwezingo mba njibu, mwezingo njibu ntongo ilo badine utsa hauyo. Mwezingo subhana wa tala ajavei malaika ile nguvu za malaika alfu mia. Naka ajaiba tina namba wa mamba wa alfu mia. Kula baadzi mawali li vula nguvu za alfu mia. Banda hapo malekele je vula na maha alfu mia. Izingi mba izingizi ya andisa sisingi ze arshi ya mwezi ngareta paranzi ya nenda puha harbambe kwa rumlo janna tu andini katuli malekele kata puha harba janna tu andini ikutana na mtumishi wa hurula ini wa mpevoni na malekele kata puha mpevoni huli malekele ije isilia katu mtumishi ule kata parse malekele ilia wema nukontindia huingiria hunu mpevoni hunu mtu kali hunu kawasi ulia hunu Pevonu unu kawasi tuko sahulia wala hamu na huzuri kasi pevonu unu. Katule malekele mwambe mbabani, sikati mia mwezi ngu anbe nguvu za malaika alfu mia. Anbe na mabawa alfu mia, naka kula bawa timawa anbe nguvu za malaika alfu mia, anbe na maha alfu mia, nizingi zi arshi ya hai, basi tende hata, tashida manisipuwa nukto ito kwa uyonzi. Tashiro kama nisipanya haziyo maha zinguvuzu na volazo na mabawa ya na volazo na ima ya na volazo tashira kama nisi niseda mwana fufu mzima mewonu mwana fufu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala kato mshahurula na msamba usijua muda wafanya usijua mba ufanya distansi jeje kato li malekele mwambe maati usijua kato li mshahurula na mwambe malekele mba kwa shida wafanya Fufu zima, mingoni mama fufu alfu sabini.
yei daraja za Abu Bakr mpevoni ani kwa shida wafanya fuvu nzima harwa mafuvu 1070 waidwa daraja za Abu Bakr Siddiq harwa mpevo fatuzi kwamba ushinde na bozweni mbavi tayari insha Allah subhanahu wa ta'ala almuhimu tungalazimu kwamba rishwe ani kwa shuru shuru ngula kursiyun kursiyo mwese kwa arsifi ya mekuren ba wasi ya kursiyo samawati spinning ya kursiyo spinning ya zimbingu na shi nizibane zanzi bala wa ya arshi ya mwese ngu yon rubu wafu zaidi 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 mana ya arshi ya mwese ngu yuma na nukutwa mtiti da tole ya arshi ya kursiyo ni afanyo asi harpe suku ya anshura mwese ngu subhanahu wa ta'ala aungu ya arshi aungu na kursiyo aungu na ila wuhi lahu ilahu ilmafudhi ni tablo mwese ngu subhanahu wa ta'ala aya ya ayi Ayi fanya babu mbanyo ya hangia kula rongo nyangu mwezi wa umba siku mwezi wa umba dunia ta siku ya mwezi wa mao kula rongo ya arbe tabulu ya babu ya rongo lao lao bagaya mwezi wa umbu tene ikalamu yoni ya ikambali ya nziha ya ngeha haru wa hii ilawu hiyo mwezi wa umbu tene siku ya suku suku ya ashura haru mwezi wa muharam umbu na isimbingu na isibanisha tisena zonti ya zumbu zina harba suka zina tena Ika sana suku ya anshura haro mwezi wa Muharram. Mwezi wa mumbu sana Adam alayhi salam harwe suku. Adam na Hawa awombu sana urugula sana. Wazono anisa ba wawombu sana yon suku ya anshura. O suku ya anshura yon suku ntukufu. Yon suku nrubu wago. Ilomba yyo. Uswa waswa nada walfenye jitihadi kaba rito kuze. Ima hawifunga. Ima hawufanya utuwa mwengi. Ima hawufanya. Ntungule marto jarje. Rizone hula na indarsin mani. Bas harbe suku ya ashura sana ile suku mwezi subhanahu wa ta'ala atukuza jamani nyingi ya mitume ali mitume mengi mwezi subhanahu wa ta'ala aiheta daraja itukuza mengolwa ni mtume Adam alayhi salam mwezi wa mtukuza amtawa ambao utume ali mwanadamu hana shushwa dunia ni mali Adam alayhi salam na Adam alayhi salam mwezi subhanahu wa ta'ala amjalisna bawaye mtume Alwani mitume kwa mtume nabi na mtume mursal. Mtume menabi hiyo wayo utekeleze dawa ya Mwenyezi Mungu. Harpo ontolo na ubavuni. Mtume mursal ni mtume ambaye avelewa harpo kaumu avelewa harpo ontu. Ni mitume hiyo mitume ya dhukuru harpo ya Qur'ani mitume 25. Ili harpo ya mazina ya harpo ya Qur'ani mitume mengi zaidi ya mitume 300. Yuko harpo ya harpo ya Qur'ani kwa mtume ya Qur'ani na mtume Daniel. Danieli le tizina la shizungu le Danieli le zina la mtume wakamtuma kwa nguvu mtume Danieli waeje zama za mtu kafira kwa sharba ya dunia wakati ya dunia kwa nguvu bakhatan swar na wale wa makafiri wale wakati ya dunia nvani mtu hana kwa nguvu bakhatan swar kwa sharba ya zama za mtume Danieli wao mtu avini na mrodu la sharba ya zama za mtume Ibrahim wale makafiri wale wakati ya dunia Amma maislamu ilo kata de dunia wuli mtume Suleimana na Dhulkarnain. Mtume Suleimana kata de dunia na Dhulkarnain zina wuli mtume kata de dunia. Basi, harpa mtume ikoma diatu kuzwarwa ishibarisha ntisini suku ya anshura mtume Adam alayhi salam waka mtume nabi. Haya, mingolwe mtume ikoma diatu kuzwarwa suku ya anshura ilomba hayayu kaharwa mwezi suku ya kumia mwezi wa muharram. Mtume Idris alayhi salam mwezi subhanahu wa ta'ala rabia ya mekuran ba wa rafa'anahu makana na andia nyungula daraja ba ya ushumbali mtume Idris. Mtume sallallahu alayhi salam kataida akwenda miraji aviri wingu hana mbangwa munu Adam alayhi salam amreme salam. Ahyar wa wingu wabili apa ampara mtume Yahya na mtume Isa harwa wingu wabili awareme salam. Ahyar wa wingu arara mtume amparsa mtume Yusuf alayhi salam amreme salam. Harwa wingu wane amparsa ni mtume Idris ili mwezi subhanahu wa ta'ala Isa harwa ikurwa surat Maryam ba wa rafa'anahu makana na andia ni mnyongwa daraja mtume Idris. Basi mtume Idris una anyongola daraja ni suku ya anshura suku ya kumi ya mwezi wa Muharram. Haya harwe suku ya anshura insena indi suku ya ni jazila mtume Nuhu alayhi salam ni la ziyaru kwa mkabala nukula chudiyi baadilo bal jazili lifisi suku 150 yani nsi ujana na mengu mitano harba maji harba tufani wakabelo al jazili ni eshi harba maji banda la suku 150 mwaka harba maji tu babanda latimide suku 150 za parisa ni la ziyaru kwa jabali nukula chudiyi haya harba suku ya anshura ni suku ya kumia mwezi wa Muharram
Wele suku mwesingu subhana wa ta'ala itakhadha Allahu Ibrahima khalila. Mwesingu Ibrahima amba amfanya mani manzani wahi khalil. Kani mtume Ibrahim ono unu mengoli wa mitume lamba ya wawa fanyo mitihani mitiro dunia albani. Mtume Ibrahim mengoli wa mitihani mitiro ya haya fanyo wayo. Ambilo wa mtinzo mwana wahi Ismail akaza mwana mzima. Kakoza mwana ya retare nama mtuwa maha mengo minane. Ibuda kwa singwa cha mba umwana. Bala osu na jama pilasa nama umwana wawo reka umtinze. Ayesu wa tambiri pia jana mba ambilo wa mtinze umwana. Ayesu wa tambiri pia jiyabili. Ayesu wa tambiri pia jiyararu. Aiswa nzozi maranjaru na nzozi ya bolo ya nye nzozi ya isu wa mtume yu wahayi nzozi damira isu wa mtume yu wahayi katuwa mtume brema lazimu watekeleze ya amri ya mwezi kwa mambulisha yu atake mwana hole adamu hincha ya mtinze mba yu kisomimu barzo ja nekao kato wa barzo ja jereje erole hikiswa yu baso katuwa yule mtume brema ya mtinze umwana umwana wa heule. Mwezingo mameba kati swadakta ruya, uswadikisha nito ziyaho yyo. Mana nito ziyako, nubawa sani kusini kusini mtinza. Wakonzi sitani wadikwa kwanzi, mpevola ya chintile kwanzile, badali yoma na waheone. Yumtiani mtiro. Kawo yumtiani mtiro. Yumtiani ya vyanginye tena mtume Ibrahimu alayhi salamu. Wakata parsama hata manini, mahamengo mina na ambila mba ajitahiri, ajirine. Leo mtwalona maishiri ndo mamemba ndari na babu itambu na baya mtwalona maishiri ndo mahakumo ya hoa aywe emtuwa mahamengo minane mahatamani ni ambila baa lazimu ndo ajirine ujitahiri mwenyewe kusitahiriwa usijiri na mwenyewe bakashuma wawo mori makasi za mazezo shumashu ambila ba usirege shumashu ujiru mide ujirine mwenyewe yu mti halimitiro mtumebremu aja ajirine mwenyewe. Ajitahiri mwenyewe. Ni mtihani. Kwa mtihani yake yeye basi mtihani hiyo pia mwezi wako mfanye mtume Ibrahimu na yaja mrenga kwa mkurubisha mfanye wae khalil wae wae shipenda shai mkaribu na wae na mikono mimi mtume dhukuru lao zinje mazawar wa Qur'an hawe ni wewe mtume Ibrahimu basi harbo siku ya Ashura siku ya kumi mwezi wa Muharram ni siku ya mtume Ibrahimu mwezi wa mrenga mfanya mwanza ni wae baada ya tena harbo siku ya Ashura ni mikono mimi mtihani mizero siku mwezi subhanahu wa ta'ala amoko angukisha mtume Ibrahimu na umoro kwa baada yake anda kutwa babu na isirkali ya namuya namrud na makafiru kwa nchi babu namrud aka amrige mtume Ibrahimu onu anda mwaro mvutu harba moro bao moro ilo bao moro wabutu na nguni nyengi babo chetwa ni ibilisa ambia basi e moro unumovuza na mnena na mnajo ni mtu mtu ya mtume Ibrahimu harba moro nwani katole ule chetwa ni ibilisa ja ambia asuri saba na mfanyi flesh na mumbi harba flesh yani flesh ili rengwa na chetwa ni ibilisa la jani mana chetwa ni ibilisa ka poro towa dini njema weza hea towa ito anugo za ajani wajamu kia suru mori kitu mori ya mori mori fleshi halile wakamilo mori wa mvutu mtume Ibrahimu ule harwa harwa umoro katole mtume Ibrahimu avutu harwa umoro ule ma mwisi kwa mfinesha Jibril alayhi sallam ba inda mtahe inda mwene mtume Ibrahimu ma mtise nukwa itza hao katole Jibril alayhi sallam mambia ayende kuna inda mwono ule mtume Ibrahimu ule harwa umoro ule mambia utoko tunde witza unufanyi. Mbre mwambia mwambia Jibril mba wawo tisina ajana wawo. Nakade wawo tisina ajana wawo. Tisina ajana na mwezi ngo. Tisina ajana na mwezi ngo. Wali vano uradule mba mtuwaru mba hasbu na Allah. Ani hasbi Allah wa nama alwakilu. Yume mwini mwora dika wa mtu ufura kwa tambu na mashaka. Uratakoro kwa tini haru mwuru wakoro mba hasbi Allah wa nama alwakilu. Ani mtu kwa kwa tambu na mashaka. Hawa hada itoko ni fanyi tati mtuwa rongwa. Uradio tipa kwa karwa tambu tu. Mana leo ama khaswa dan leo asere shar kwa zima zindeo. Kuna mtu na tambu na mnyota zimti diari. Na reji tetesi na urungo hasbuna Allahu wa na'ma alwakilu. Hasbuna Allahu wa na'ma alwakilu. Hasbuna Allahu wa na'ma alwakilu. Ya kene kama ramia subi na kama ramia. Na maramia wuku. Au urungo hasbi ya Allahu wa na'ma alwakilu. Al muhimu uradio nukum tumebrema wa kurubasi. Wakati wa mtumebrema arungwa. Mba mwambia Jibril mba tisina ajana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisingwa mwambia mwurba, mwambia mwurba kuni bardan wa salama na ala Ibrahim. Mba yo moro, rende habari di na salama. Mwambia Ibrahim.
jilika bari pipo tu terendia na la glasi be mana bari dia ikanya ngiyo tu terendia fanya la glasi be uzi koromba kuni baridan wa salaman ala ani baridi na salama baridi ya ya usalama ambe brebas wa unawayalo aromo munu bo morohule on rosti mona namna la romo rohula la mahe akaya hakye aluna harbashiri zingo izila katuzo zo pio zivu aya harbo morohule morta timtwalo haro moro ala muhimu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yule mikono ya mtihani ya mtume Ibrahim afanyio ile mwana mtume Ibrahim waye aonunacho daraja ngu hara harwe suku ya harwa harwe suku ya ashuraini inde suku ba rais wan ba suku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amokoa mtume tume ayuba na imtihani ya uwani mwido bade aka ambayo hay harwe suku ya ashuraini suku ni Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ajajua tanganyesa ifami ya mtume ya ngumu bandelo ba ifami ni viti suku me maha 40 au maha 80 baka yani kaifarikisha na mtume yangu na wana wahe wakafarikisha na mtume Yusuf alayhi salam basarwe suku ya ashuraini suku ya 10 mwezi wa muharram ni suku aje watanganyeha waparana waonana haya arwe suku ya ashuraini inde suku kwa marai 70 suku ya mtume Yunus alayhi salam inde suku alawa Inse baili amra ya bandilo afanya suku 40 muni bae mimba ya inse baili. Bebolo ba akamtuko ba kumdukuru mwezi ngo hawe ingi mwezi subhanahu wa taala amto muni bae inse baili. Ona sura isa bala ani mwezi ngo ya isar ba kuramba la ujilika kamtu akumdukuru mwezi ngo hawe ngo amsabi mwezi ngo hawe ngo tobake sha muni bae inse baili paka suku ya kiyama yemi. Harwe suku ya ashura yini suku ya 10 mwezi wa muharram le suku ba mtume Isa alayhi salam de ajwala adora suku ya anshura na arbe suku ya anshura le suku mwezingu subhanahu wa taala amru fa insha mtume ya isa mwezar wa mwingu bandre ba ya yahudi wa kutao mangabize mtume isa unu mtume sallallahu alaihi wasallam isa ba mtume isa unu atoja mwisoni ba izama bandre ba ole dajjali aja dajjala hija aja ya teo kafir ba tuja mtu kafir arbulo dajjali kula mtu aka kula mtu ayabelo dunia van akota darisha umatoi na mtu na rogolo dajali unu kafir atoje atoishi suku 40 harbe arudin van suku ya handa atoishi warbe arudin van tsoka mori maha suku nzime tsoka mori maha suku ya vilike mori mwezi suku ya raro ke maru mfumo suku ya nyezi ke mori suku za rudin van shi ovan na jana dajali unzina hijatse na mwezi subhanahu wa taala tumba nguvu za ufanya ukafir waya tu zani na watu wengi wasio mlungu hasa na watu wengi wasio mlungu wa Yahudi na watu wa Sheikh wasio ndio wasio mlungu hao wengi na mtume sababu dajalun tena waya atoka na moro na mbegu mtu atoa mwasi atoa mtu arba wa moro waya mtu atoa mkubali atoa mtu arba mpevu na mtume sababu impevu ya hiyo leo leo moro na moro waya ule bali ile mpevu ya kwenu wewe ndio mtu ule ba atomiliki atomiliki zahula na maji wewe tu ekiwa dajali atujati ukafiri basi mtu atoya za jambre mengondo amtoe amuri mtumeisa mwe mtumeisa wa mtumeisa uno mwezi ngo atumshusha arbe ardhi bali na mtumeisa ishushwa bani kawasi shurusha moro sana shitoendao ani kula shurusha ndo basho enda hamoro na ka kurwa na ka bunduki na ka kula shuruka kafsira sana shurusha moro shito gosho ndiwa ushi zuruzo zizali zizwa shito kazaki gari kali tuenda ambiyo kai tuenda kula shuru sha moro moro ka shito enda mtumeza wa hija mwezingu asimba nguvu mbazi nguvu nzo wela toka wala zwa ikiwae mtumeza atojue mevani avudzilia ivudzilia usona ibabo kula mtu kafiri ano usono hota wasili mashiriki hota wasili usono pia wasi fakamu ni uvudzilia nupa uff bas zungu mwezingu subhanahu wa taala tumbaudu makafiru wa moza mbataji wani ni meislamu waya sivudzilia uff avudzilia mara wale pia sivakamu zita mtu kafiri ato bakisho tena basi mtumeisa unu mtumeisa ba mtumeisa unu atoja mwizoni mwizoni kwa izama bikatisha na dini yae ajialunge le dini ya mtume Muhammadi bikatisha na dini yae ajialunge le dini ya mtume Muhammadi bikatisha na dini yae kasi atoja basi mtumeisa unu unu wae ajola suku ya anshura ajaru fanshua etuwa mbinguna kwa suku ya anshura harpa ya suku ya anshura nisele suku ya mtume sallallahu wa sallam amlu la mtume shuwa unaruko la khadija tulukubra amlu la suku ya anshura suku ya kumi ya mwezi wa muharram harpa ya suku ya anshura nisele wanazuri ya sasa nabai suku ya kiyama kaitwe matampaka itwe masuku ya anshura suku ya kumi ya mwezi wa muharram kwa suku ini
suku zini ani suku ilomba ini suku ntukufu julama ani jula ba islam badamo jarone spadula ze bosilo harwa kama mtu afunge suku ya ashura suku ya 10 ya mwezi wa muharram harwa hadithi harwa hadithi ya bwana imam at-tabrani mtume saba man sawama yawman min al-muharram kana lahu min kulli yawmin 30 yawman yadi ya bwana imam at-tabrani na mtu afunge suku ya ashura suku ya 10 ya mwezi wa muharram suku nzima yuwa ifunga ya mwezi wa muharram basi kunzima yuwe funga haro mwezi wa muharram basi zilivo olivo yu suku nzima yutu olivo zilivo mba ufungu suku 30 ufungu suku nzi umengo miraru yu suku nzima uwe funga haro mwezi wa muharram mwezi wa anshura usahasibula mba ufungu suku 30 alapadithi yangi yukumia yisamba vani uborawa yitu mbande ramadhani nukwa mba ufungi mwezi wa muharram mwezi wa muharram nyangu awal muharram ata akhir muharram ufungi Simbaka ufunge pia mwezi sio ufunge suku ifumoraro izi ya huwa izi ayamul bidha ufunge leo meso ulishe. Biu poro wa situ mbande Ramadhan tume saha wadhi pia nginya bwashlo na Imam Muslim anasema afdalu siyami ba'da Ramadhan shahru Allah al-Muharram ba poro wa situ mbande Ramadhani kama situ mboro rahana kama mtu afunge mwezi wa Muharram mwezi wa shani mwezi unu wa wa anshura mwezi wa anshura mafunge sumu haru mwezi wa anshura ni yo afdal baada ya ramadhan wa afdalu salati baada al-faridat salatu lin-nubura zi salat zafarudi mtazi sol baada ya sifati baada ya salat zafarudi sala bora ni sala wa imam wa ku inweri 2h 3h di mato swali wa bora za sala ya sala ni zuri sala za zauru ma mwezi za baada wa mwezi wa imam bali wantu wala ndo za yuneri 2h 3h har ba swala na usoma qur'an na fanya istighfar ha wengi basi mtume saba afdalu siyami ba'da ramadhani afdalu siyami ba'da ramadhana shahru allah almuharram bo bora wa isum ba'da ramadhan de itumu ini de itum yawmiz wa muharram zum yawmiz wa ashura wa afdalu salati ba'da alfarid na bora wa isola farud ba'da ya izfar na bora sala na bora wa isola ba'da isola farud ni salatu al-layl kama mru ime bali dunya bali mtuno ba mengon ba sala bazizo kula wershizal kabur la mtu islam ni sala wa isali huku inweri 2h 3h balon tu adala sala lo sala bali yode ina wetu yao mangaza harbal kabur la mtu islam ya hana Intonga ability yo mwangaza arwal kabul la muslimu as-salatu ala an-nabi de kwa mtu afanya au kumswalia mtume salatu ala an-nabi za kushinda kula siku mswalia mtume fanye tia dio mswalia mtume kula siku ya juma haushashi mara 1000 kado shihi mtu mswalia mtume mara 1000 siku ya juma yo harami zoe mumwilwa ino mu jahannama mtu mswalia mtume mara 1000 harba siku ya juma au kwa yao wa mauri kwa yao ku halini kwa yao mshinda juma kula swala nzima msalia mtume swasibula swala al salatu wal nabi 1000 salatu wal nabi wa msalia mtume suku ya jao wa mshinde juma au suku ya mtana wa juma usasi kula swala nzima swasibula swala 1000 na mtume swala na mtume sallallahu alaihi wasallam waye uzuno shifai mtu kama ni amswalia almuhimu mekula ndoko lebasu na worishinda zetia mangaza zetia wewe utakapula mpislamu salatu al-layl swala kama uswali hukum inere 2h 3h ya huko tokia vile tia huko tia mwangaza alkabu la mtu islamu ni salatu ala nabi salatu ala nabi umswalia mtume na kama mtana na ika huko wakati wons kama swalbe hiyo ndio nafasi ya yengi zaidi ni swala ya huko ya huwa morle wa ya huwa mshindo juma na mtana wa juma wonzi pia salatu ala nabi baada mtume sallallahu alaihi wasallam siku mbili kwa suku adisiwa na swaba mba Suila an siyami yawmi ashura amnati swazi fadhila na utukufu ulo zilio ziparano hamu chukuma di afunga itumia isuku ya kumi ya mwezi wa muharamu itumia isuku ya kumi ya mwezi wa ashura bada mtumia isamba yukafiru sana talmadhi ya mtu ufiru wa maha wavira wafunga itumia isuku ya ashura ine isuku ya kumi ya mwezi wa muharamu si ufiru wa maha wavira haurengi ya madhambi ya ufiru wa timadhambi ya kabahiri timadhambi mahu yaani madhambi matiti yalo baina yao na mwezi ngu madhambi mahu ye mtu kaghufirli wa haswala wala tsumu wala hija madhambi mahu yetu ama sharuti haya madhambi ndongo mbovu wa madhambi mahu au ndongo mbovu afanye zumana damu islamu ye mtu kaghufirli wa
baisha uje na masharti ya tuba kuna ufirilwa ta mpaka mulo amrede sinai nuru amtaya oswami au mlive deniani na lo wasiwa ni umu ni umara ingo mtu ingo wa uhadiwa muna tisilu kwa mbao jihada mtu uhadiwa mba waifanyi mbada kata kata tu ufirilwa pima zami mwote suki ya mama ya mza zoko ilu zoko ilu ntu mima zami mtu maisa mayo ufirilwa ni madambi ya liobaina yaho na mwezi ingu mati titena ama madambi maho mtu wabalijua sinu yifinyo dano wafinyo dano wafinyo kuto ufirilwa haswala wala tumu wala hejaa Ujokenti mwambi mwezi nguswami beti no mwezi nguswami beti wansu ya ufanya dhambi kada kada nguswami beti na uregia sumi ya nguswami ya rabi nguswami mwezi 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 nguswami masharuti ya parwana baada wa sila usiregia sina alidhambi lilo alimuhimu mtume sallallahu wa sallam atiswamba kati mtumu ifadula silu arwe suku ya itumu ya anshuru mtume zaba yukafiru sana talmadhiwa mtuko ufirliwa mwaha mzima wavira Mtu afunge siku ya Arafa wewe mtu ufirilwa mahamidi mahawavira na mahujao ama mtu asifunge siku ya 10 ya mwezi wa Muharram siku ya 10 ya mwezi wa Ashura unu wa Miraji ai siku ya 10 ya mwezi wa Ashura unu basi mtu ufirilwa ni mahawavira hadithi yangu ya mtume isatse namba ama mtu kama afunga harwa mwezi wa Mwani haro mwezi wa Muharram mtu afunge siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Bas man swama yawma Ashura'a untiya thawaba 10 alaf malakin wa man qara'a qul huwallahu ahad alf marra yawma Ashura'a nadara Allahu ilayhi bi 'ayni rahmati wa kutiba min as-siddiqin. Ini daraja ngine tena. Daraja handa mtu kama di afunga siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Unorogolo wa nuru wa mwezi mwezi wa Ashura mtu afunge siku ya 10 ya mwezi wa Ashura sumba mtu afunge siku ya 10 ya mwezi wa Muharram basi wewe bora thawabu za malaika 10,000 wewe bora thawabu za malaika 10,000 siku nzima wewe funga sibora thawabu za malaika 10,000 ile siku nzima ile wewe funga siku ya Ashura hiyo wa man qara qul huwa Allahu ahad 1000 mara yawma Ashura mtu kama ni asoma قل هو الله احد مر 1000 رسما قل هو الله كادوشي هي سوكو يا عاشورا سوكو يا 10 يوم ميزي وا محرمون نظر الله اليه بعين رحمه ميزي وي مانغاليا مبو والديزو له رحمه لاه نامتو ميزي كو مانغاليا ميزي كانو مانديمو وكتب من الصديقين ويانجي شو ويانجي حتى لا ميغون بانتو كما دي ورونغو اكويلو مدو افو مدو اسوما قل هو الله احد سوق يا 10 يا mwezi wa Muharram سوق يا 10 يا mwezi wa Ashura unu بس mwezi subhana wa taala we mwangalia mtuo hali tizo la rehema lahi kanu mwandimu baada wote na mtuo yangiwa mengoni kwa watu kwamba ni bismillah mina siddiqin mengoni kwa watu wa rengo wako hilo hai arwadi tiangi yesene cha tena ba hai na mnemba man swama yawma ashura am tu afunge suku ya ashura suku ya 10 ya mwezi wa Muharram كتب الله له 1000 حجة و 1000 عمرة و أنطي ثواب 1000 شهيد ويسكون زما ويفونغا عرب ميزوا محرم يا قومين ويفونغا يا حرم ميزوا محرم يا شوريني بس ميزين سبحانه وتعالى ما غيشا مترومبا اهجي هجا 1000 افا يا عمرة 1000 بان ويقول لنا ثواب زما شهداء 1000 يسكون زما منادم الاسلام اي فونغا isuku ya 10 ya mwezi wa Muharram siku ya 10 ya mwezi wa Muharram bas usasi mwezi wa swangisha ba uheje 1000 ufanya na umra 1000 baada wa sana usho bola na thawabu za mashwadai 1000 wa kutiba lahu ajru 1000 nasmati min walad ismi usasi bla tina ba utuwa sana na huri wana wa utuwa sana na huri wa ruma 1000 baada wa sana ويكتب له 70,000 قصر في الجنة وسانغيشوا تنامبا وسانغيشوا نا مالاغو يا شكو فالو مالاغو 1070 مالاغو 1070 سوان دي ميليزا مالاغو يا شكو فالو 1070 هارو يمبيفو بعدا درجه سوم بري بارسا وتنا ولا متو افونغ سوبيا 10 يا ميزو محرم يا ميزو عاشورا وحرم الله جسده على النار مزين غو محرم ديس ني غوزينو مورو جهنم متو افونغ سوكو نزيما
siku ya kumi ya mwezi wa Muharram. Haya harbadi pia ni mmesa Isa namba waman wasa ala yalihi wa ahlihi yawma ashura wasa Allahu alayhi saira sanatihi. Jumba li awasisha anafasisha ifamiyahi na ahli yahi arbo suku ya ashura mwezi ngwe msaidisha mwezi ngwe mnafasisha mtu huyo muharbo mahawa hewabaki bimana suku ya ashura fajitia tushibiti ifamiyahu nyangule mtu mshe na wanao na wajema zao oto shindo kama ndio ulo ndio kama ndio ndio oto shindo maana kuna na kwa hiyo ngoko ndio shida be fanya jitaji uone nafasi ishe wabule nafasi bi maana wale pete arbashale baka poro shida hapo siku ya Ashura hii hapo siku ya 10 ya mwezi wa mwaani wa mwezi wa Muharram hapo ngo faida ngine tena zilio harba mwezi huu Isa harba Isa harba itawret tero itawret ile baleka shosho mtume Musa alayhi salam ba maktubun fi at-taurat man sama yawma ashura fa ka'annama sama ad-dahr kullahu yani harba itawret amba mtu kwamba de afunge suku ya 10 ya mwezi wa Muharram suku ya 10 ya suku ya Ashura ini waika mauri afungi dahari pia fungu tsumu suku nzima waifunga siku nzima ya ufunga ro mwezi wa Ashura ya wa Ashura unu siku ya 10 wa ifunga usasi mla pimbo ufungui tahari ya upio fungu tumu hiya hana haya harwe siku ya Ashura yini siku ya 10 yini ya mwezi wa Muharram intira wa man masa fihi ala rasi yatimin atahu Allahu bi kulli sha'ratin shajaratan shajaratan fil janna harwe siku ya Ashura siku ya 10 ya mwezi wa Muharram tena werenga mono wa utia basi shitwa sha mwanamtsa yatima wahimpa basi shitwa mwa rege mwono uti ya rupa shitwa chahi haumpa basi haumsikini ya na umvereha mwono wa uti ya basi kula kuzidzima la parasana na hanwa mwono wa ubale mwezi subhana wa ta'ala asuta bide usuta bundu wa mwiri harwa impevo mtu ya tima wale mtu ya tima ya mtu wa filo na mbabahi mtu ya tima harwa usuta mtu ya mba filo na mbabahi mana mbabahi lazimu kamba amleo mwana ule mtu yatima arwa usta mana usmara kwa sababu baba si huyu mtatia fu yatima a ule yatima ndio bi yatima wa yatima arwa usta ndio afilwa na baba mana baba la lazima kwamba mwana ule amlee amangalia mtunde ndio maana za baba basi mtu yatima arwa usta ndio ule mtu afilwa na baba kulinacho afilwa na mtata naja wewe ule yatima be ndio yatima wa kwelu arwa usta ndio kwamba afilwa na ule baba basi wa man masa fi ala rasi yatimi na mtu bali aringa monwa out ya bashitwa sha bwana mtu yatima haumpa pata na msikimia suku ya ashura basi kula kuzidima wa monwa wa pata ustamulo wa mwiri pevoni bana wote na harbo mwiri wasina wao wa mwiri kwa mba una sifa nyingi una usiri mwingi harbo mpevo haya mwiri wa sifa zina za dhukurlo harbo itaureta wa man tasaddaqa fifa ka annama lam yatruku sa'ilan illa a'tahu nam juba li atwa tasaddaqi isuku ya ashura juba li atwa tasaddaqi arba suku ya kumya mwezi wa muharram usasi kula mauri kwalisha mtu maskina tsoko wonzi la mtu le wale umnika tasada bi mana usasi kula mova peace maskini tasaddaqi ndio atwa tasaddaqi arba suku ya kumya mwezi wa muharram haya harba اي حربا انجيتنا ومن ارشد في طال الملا الله قلبه نورا نمجوم بعد اونغوا برام تشوم بسوتي سانزيا ما بانتا نتند بالا غدا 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 وموكيزي انزيا بس وموكيزي انزيا منتو مسي سبحانه وتعالى اسوجا زموه نا نور موكيزا بايني بالي بالي ايكا بالي ايكا سوكو ايكا سوكو يانشورا هاوجوزيا ومن اكرم فيه miskinan akrama Allahu yawma yudha fi qabrin mtukuma li atukuza mtu maskini mtu atukuza mtu fukara isuku ya Ashura mtukuza ma mrugo za marogozi mema au msaidia au mbata sadaka au mbamnari au mbamari yani msaidia basi mtu bali amtukuza mtu huo mtu maskini mtu limada atukuza mtu maskini isuku ya Ashura mwezi ngo mtukuza mtu isuku ya ngosiku ile mtu la tulo kaburini almuhimu isuku ya Ashura ile isuku ya 10 ya mwezi wa Muharram Safa je tia dri tukuze. Ne nzuzuri zaidi zaidi. Hapo isu na mtume saba. Mtu ato shinda wafunge ito ya tasuwa wafunge na yanshura. Mfunge suki ya shenda na suki ya kumi ya mwezi wa Muharram. Naka kuna ushinda utofunga tu ni yanshura itosho. Biali muhimu. Mtu ato shinda nzuzuri wafanya afunge ito ya tasuwa wafunge na yanshura. Haya bada wafenze na jitiade. Naka mtu kashinda wafunga mtu wafenje jitiade asume suru watu li ikhlasi.
mara alfu sume kuru Allah mara alfu faida jitihadi rangaliz ahali hawema siku ya Ashura hiyo wala siku ya Ashura tuna siku zingine faida jitihadi saidina zile na zile maskini arba siku ya Ashura hauzi hapo ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين